Mungu Mwokozi, Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, Mungu mwenye pendo kuu, Mungu mwenye fadhili nyingi, katika jina la Yesu, Baba wa rehema yote, nakushukuru tena kwa saa hii. Ninaomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa kwenye maisha yetu. Ninaomba fadhili zako zikaendelee kwa pamoja na sisi, pamoja na Watanzania wote, watu walio katika machozi, watu walio katika mashaka, wasiwasi na taabu. Na kuomba uwatazame watu wako. Naomba uangalie watu wako ambao wengine wako katika hasira na uchungu, wengine wako katika maombolezo, wengine wanacheka tu. Mungu, turehemu, tusaidie. Okoa taifa lako, watoto wako. Takasa na kuponya. Ifariji mioyo yenye huzuni. Ifariji mioyo yenye machozi, yenye mateso sasa. Yesu wa faraja, Mungu wa rehema, ninaomba Bwana, angalia. Mungu ulipaye kisasi, jilipie kisasi, jilipie kisasi kwa damu ya Yesu Kristo. Tenda ufanyavyo upendavyo, tenda fanya upendavyo kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu itutakase kanisa. Damu yako Yesu itutakase watumishi. Damu yako Yesu itakase watu wako katika taifa hili. Watu wakujue, wakunyenyekee, Mungu wa kweli na Mwokozi, Mungu wa haki na wa kweli. Ukatende, ukaoteshe mbegu ya haki tena. Turumie taifa hili Bwana, litazame kwa huruma na kwa rehema. Ewe Mungu Mwokozi, katika jina la Yesu, amen. Pendwa, na kusalimu sana kwa jina hilo la Yesu Kristo. Pole kwa ndugu zako, familia, jamaa. Naendelea kutoa pole kwa wote kila mahali katika taifa langu zuri la Tanzania. Mungu wa huruma akuangalie kwa huruma, akufariji, akutulize, akupe maarifa na ufunuo katika yote, katika hali zote, katika jina la Yesu. Muamini tu Yesu ni muweza. Mungu hajalala wala hajasinzia. Mungu wetu bado yupo pamoja nasi. Ana jambo na taifa letu, ana jambo na maisha yako, ana kusudi lilo zuri jema. Tumtazame, tumngoje, ni mwaminifu sana. Haleluya. Basi tupokee neno la Mungu. Mithali 3. Nitasoma Mithali 3 na mstari ule wa 25 na 26. Anasema, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa ovu utakapofika. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Amen. Usiogope hali yote iliyopo, taharuki na majonzi, maumivu, misiba hiyo. Usiogope. Tusiogope. Ni Mungu anasema tusiogope. Si mimi, lakini yeye ametuambia tusiogope. Usiogope. Wengine imekuwa ni hofu ya ghafla, yamekuwa ni mambo ya ghafla, mara hawaamini kilichotokea. Usiogope. Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapokufikia. Wako waovu wamefanya hayo waliyofanya, ni kwa sababu ndani yao imejaa roho ya uovu. Lakini Mungu aliye mwema sana, mwema na mtakatifu na wa huruma sana, atatimiza mapenzi yake. Anasema usiogope. Cha msingi anasema Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Mungu akawe tumaini letu. Mungu akazidi kuwa faraja yetu, ushindi na uzima wetu. Awe kwako faraja, awe kwako, akutulize, akusaidie. Aendelee kuyatazamisha maisha yako, kuona ushindi
katika taifa hili na kuiona Tanzania mpya ya baraka yenye mwangaza. Giza na mvuli wa mauti ukaondolewe kwenye anga la Tanzania na ardhi ya Tanzania, kwenye anga lako na kwenye malango yako. Uvuli wa mauti na uharibifu vikaondolewe, na Bwana akakujaze matumaini. Usiogope kwa sababu ya huo uharibifu wa waovu, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako. Mungu Baba Mwokozi awe tumaini lako, awe tumaini lako sasa na siku zote. Lakini pia itazame Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, na ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Mstari ule wa 7 anasema, Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu kwetu si ni kimbilio, hatutaogopa. Bwana atakuwa tumaini letu. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yuko pamoja na Tanzania, akasimamishe jeshi lake likatende, kwa kuwa litasimama na kutimiza mapenzi yake. Anasema kwamba Mungu ni kimbilio na nguvu, tena ni msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Tuko kwenye wakati wa mateso na maumivu. Mungu kwetu akawe kimbilio na msaada tele tele. Tena yeye ni Bwana wa majeshi ambaye yuko pamoja nasi, na ni Mungu wa Yakobo ambaye ni ngome yetu, ngome isiyotikiswa. Bwana atasimama, atafanya itakalotikisa uovu na kuzamisha uovu usikae tena. Mamlaka na nguvu ya uovu haitaendelea, lazima ataikomesha. Anasema atakomesha kiburi na jeuri, haitasikiwa tena. Asema hivyo katika Isaya, na ikawe hivyo kwenye malango yako, kwenye kanisa, kwenye taifa letu. Kawe sasa na daima. Mungu akutulize kwa uweza wake mkuu, akujaze amani na furaha. Usiogope. Amen. Na kushukuru mwenye enzi Baba, mwenye uweza na nguvu. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio letu. Mungu kwetu si ni kimbilio na nguvu, hatutaogopa. Bwana ajilipie kisasi. Mungu wetu simama mwenyewe, na damu yako ikafanye, na damu yako ikatende katika taifa hili, katika kanisa, katika malango yetu. Baba, timiza mapenzi yako kwa jina la Yesu na kwa damu yake Yesu Kristo. Mungu mkuu na mtakatifu, ninaomba Bwana, endelea kuifariji Tanzania, endelea kuwatuliza na kuonyesha kwamba Mungu uko pamoja nasi na utatenda mambo ya ajabu makuu, na mioyo ya watu wako itarejezewa faraja na matumaini, na lile kusudi likatimizwe, ili tukashangilie vya kutosha kwamba Bwana umetusikia na tena umetenda, umeikomboa, umeiokoa Tanzania, taifa letu, na kanisa pia ambalo linatazamwa na wengi. Timiza Baba, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akupe wakati mzuri. Endelea kuomba, usiache kuomba. Mbele Mungu asimame, akatimize na akafanya lilokusudia kwa utukufu wa jina lake. Amina, amina, amina.